Karibu sana shemeji. Asante shem. Jisikia uko nyumbani. Nashukuru. Sasa hivi baby hata TANESCO ikikata umeme tunakuwa haina haja ya kusumbuka nao. Kwa nini? Wanawake wangu wote si mnawaka. Kweli? Sawa, asante. Kwa hiyo ndo mdogo wangu? Mdogo wangu ndo shemeji yako? Kiwango unajua umenifuatia kingo fulani. Kitaalamu hiki kinaitwaje kingo hiki? Hii ni tight ya skin. Skin hilo jina lako. Kwa nini? Hii inaitwa kiwamba ngozi. Maana kini? Yaani maana yake hata kama ukiwa umetoka kumaliza mechi unajikuta na tena kujua jani ash. Mume wangu mtarajiwa, unaenda wapi? Umesahau kwamba Maua unatembea na moyo wangu. Kila mapigo yako ya moyo yanapodunda huwa nahisi uko sehemu fulani. Hivyo lazima nijue. Kwaya ya kweli hayo. Usikute unanipamba kwa maneno yako mazuri ili kuniandalia maumivu yangu ya baadaye. No. Ninakupenda mpenzi wangu. Nakupenda pia. Maua. Unapendeza sana machoni mwangu. Unanifanya nijisikie mwenye furaha siku zote, hata kama hatuna pesa. Hata ni tabasamu lako unaondolea furaha na kuhisi mwenye bahati sana. Umekuwa kunipa furaha kwenye maisha yangu. Naomba uniahidi utanifungulia mazima katika jela ya moyo. Ndio. Nimekufia mazima na utaishi wewe.
Penzi ni mwanzo wa furaha, upendo, tabasamu moyoni, nachozubeba majeraha ya damu inayovuja kwa ndani. Mpenzi, wewe hivi, wewe kijana, nimekuonya mara ngapi juu ya binti yangu? Hivi hapa kijijini pote hamna wasichana, ila ni binti yangu mimi tu basi, si ndio? Aha, dawa yako inachemka kijana. Na wewe tangulia nyumbani kule, tangulia nyumbani, nimesema. Pole. Utapona, ondoa hofu kuhusu hilo. Asante mjukuu. Ila hali yangu inazidi kuwa mbaya. Siwezi kupona. Anaitwa Rungwe. Ukimpata Rungwe utapata habari zote. Sawa bibi, mimi nimekuelewa. Lakini yeye mama, kwa nini hanikumbuki? Usijali hilo mjukuu wangu. Yule ni mama yako. Mjukuu wangu, naomba ukanipe maji ya kunywa. Sawa. Bibi. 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 Amka bibi. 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 Amka unywe maji bibi yangu. Kwa nini bibi unaniacha bibi? Bibi. Amka. Bibi. Bibi. Bibi.
Ndio mzee wangu. Karibu sana. Asante sana. Mkwaya. Naam. Ndio mimi. Karibu sana. Asante baba. Siku nyingi. Namshukuru Mungu. Sasa umekuwa mkubwa mno. Umekuwa mwanaume wa shoka. Hapana mzee wangu, unajua vyakula vyetu vya kijijini hivi vinatufanya tunakuwa haraka. Sasa. Ndio. Siku nyingi. Namshukuru Mungu mzee wangu. Ndio. Karibu sana. Asante sana. Maua. Abe baba. Leo dadako kapiga simu hapa. Anasema kakutafutia kazi huko mjini. Tumejaribu kuliangalia na mamako hapa. Tukaona kwamba sio mbaya. Si ndio mke? Ni kweli Maua. Nenda tu kubadilisha mazingira. We Maua. Na utakwenda tu nakwambia mimi. Unaona mke wangu? Huyu kijana kamtia sana uchizi. Mzee wangu, bibi yangu amefariki dunia na nimebaki mwenyewe sasa. Pole sana. Mimi mwenyewe nilisikia hizo habari, lakini nikishinda kuja kwa sababu mwenyewe nilikuwa naumwa. Hata hapa nilipo bado siko vizuri, lakini pole sana kijana wangu. Usijali kuhusu hilo mzee wangu, lakini pia pole kwa kujiuguza. Asante. Bibi yangu mimi kuna jambo ambalo aliniambia kwamba nikifika kwako naweza nikapata msaada zaidi. Wewe ndiye mtu pekee unayefahamu mazingira ambayo mama yangu anapatikana. Hivyo nilikuwa naomba msaada wako. Unisaidie kwa hali na mali ili niweze kumpata mama yangu. Ni kweli. Lakini kwa hivi sasa pale alipopatikana ameshahama. Sasa mzee wangu, mimi nitawezaje kumpata sasa? Nimekumbuka. Kwa rafiki yangu yupo mjini. Nitakuunganisha naye. Maana yeye ndo anafahamu mama yako alipo. Nadhani yeye kila kitu atakusaidia. Sawa mimi mzee, nimekuelewa. Lakini sasa nitawezaje kumpata? Kwa sababu mimi ni mgeni Dar es Salaam, sije kufika. Kwa hilo usijali. Nitakupa namba zake na uhakika kabisa yeye atafanikisha jambo lako. Nitashukuru sana mzee wangu na nitafurahi sana nikimwona mama yangu. Basi kuwa na amani. Hilo limeisha. Sasa ngoja kachukua tumbo yangu kidogo nivute, akili yangu ikae sawa. Umeshaanza. Mimi nishakwambia hizo sigara acha mzee wangu, zitaua mapafu yako bwana. Hiyo ndio inanipa akili ya kufanya kazi. Inanipa nguvu. Sasa hivi leo tunashukuru Mungu mazao yanapatikana. Sawa. Sasa basi mimi naona niishie hapa. Nashukuru sana mzee wangu. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Hakikisha unampigia wewe mzee kabla hujafika. Kuhusu hilo ondoa shaka mzee wangu. Nitafanya hivi. Basi tutakie safari njema pia. Mzee nashukuru sana. Asante. Ila sasa usisahau. Basi mkishaondoka mjini mnasahau kwenu. Hilo ondoa hofu. Ondoa mashaka kabisa mzee wangu. Mimi nitarudi. Haina shaka hiyo. Haya asante bwana. Asante sana. Asante.
Mbona nimekupigia simu? Okay. Sijaweza kupokea simu kwa sababu nilikuwa na drive. Usiniambie mwenyewe nikiwa na drive nisipokee simu. Nisihangaike na simu. Unajua barabarani. Kwa hiyo nilikuwa namfuata shemeji yako kumpokea. Ndio huyo niko na nyumbani cha urembo, cha kudeka wangu. Karibu sana shemeji. Asante shemeji. Jisikia uko nyumbani. Nashukuru. Sasa hivi baby TANESCO kwa kata umeme tunakuwa haina haja ya kusumbuka nao. Kwa nini? Wanawake wangu wote si mnawaka. Kweli. Sawa, asante. Kwa hiyo ndo mdogo wangu. Mdogo wangu ndio shemeji yako. Kiwango unajua umenivalia kingo fulani kitaalamu hiki kinaitwaje kingo hiki? Hii ni tight ya skin. Skin hilo jina lako. Kwa nini? Hii inaitwa kiwamba ngozi. Nani kina? Yaani mwanake hata kama ukiwa umetoka kumaliza mechi unajikutana tena kujua jani ash. Ni kweli? Yeah. Shemeji yako anakusikia. Na shida. Sasa shemeji, mimi ngoja nikajimwagie maji alafu tuje tupate chakula cha pamoja. Hamna shida. Jisikie huru sasa. Nashukuru.